Naam, kama unavyojitazama ni kwamba nimeweza kufika katika nchi ndogo ya Afrika ambayo inapatikana katika sehemu maalum ya kulalia mbuzi, na huku paka wakitembea huku njiani ni kwamba tu wachezaji hao waliweza kutembea tembea polepole hadi nchi ya Afrika ambayo inapatikana katika sehemu kubwa ya South Africa. Ni kwamba tu wachezaji hao waliweza kukimbia na kuimba vizuri vizuri hadi wakafikia katika sehemu ya Japani ambayo inapatikana katikati ya nchi ya Marekani. Ni kwamba tu rais huyu ameweza kuripotia vizuri sana akisema kwamba yeye anahitaji tu shamba ambapo watakuwa na lima moja kwa moja na kupanda mimea, huku njia ikipita vizuri kuelekea mtoni. Maji yenyewe yanapatikana katika sehemu hii nzuri ya kupekua pekua, huku unashindwa itakuwaje chakula chenyewe kinapatikana vizuri. Kwamba tu shule hii imeweza kupata nafuu sana baada ya kuingia katika orodha kubwa ya wachezaji wazuri sana. Ni kwamba tu habari hizi unazipokea hapa kutoka katika chumba chetu cha kulala. Ni kwamba tu watu hao wanasema kwamba wako tayari kujituma katika maisha ili kuona kwamba ardhi inapatikana katika sehemu ya anga. Sawa bwana, ripotia hapo. Kumbuka kwamba una subscribe channel yangu ili uweze kupata updates kibao, sio?